Ya, nikiongelelea wasanii hakuna jambo huwa linawashusha moyo ama linawafanya waishe nguvu kama shabiki akikurudisha chini. Ni Okello Max akimrudishia pale vifaa ambaye alikuwa anajaribu kumshauri kwamba tunajua kwamba Okello Max anafanya nyimbo aina ya hangla. So wakati aliposhirikishwa na Nadia Mukami kufanya ile ngoma alifanya vizuri, na akishirikishwa pia Prince Indah mali safi. Sasa kuna shabiki ambaye amekuja na majungu sana akimwambia afai kuingilia ngoma za kisasa kama mapiano ama nini, anafaa focus na hangla na hangla pekee. Ningependa kupata ya maoni yake. Sasa Okello Max alimrudishia na kumwambia you find something not tricking on your fancy, move on to the next. Sasa kama huyu hapa nani na anaenda wapi? Kama ni kijaluo alikuwa anataka, si nimeimba kwa hiyo afrobeat ama kupenda mapiano. Don't try box me, I'm like water, I can be in any form, liquid, solid and steam, pick your box and sit on it. Pata maoni ya ujamaa hapa. Mpya Prince Indah ametoa na sijui mali safi hizi, hakuna. Nimekuwa nikisikiza hii nyimbo for the last 3 days, hakuna kitu hapa. Wewe Prince Indah, wewe you are like a king in Wangla music. Wewe ni msanii mkubwa sana kwa Wangla. Mtu akikuita kwa project yake, mwambie lazima tuweke Wangla team. Yeah, thank you for your time. Till next time, you will sign.